Jina langu Hamida Musa Hamisi, mkuu wa wilaya Magharibi B. Ndugu wananchi wa wilaya Magharibi B na maeneo jirani, katika kipindi cha hivi karibuni kumezuka taharuki katika maeneo kadhaa ya shehia za wilaya Magharibi B inayozungumzia kuwepo kwa mzimu au wengine wameita msukule unaoonekana nyakati za alfajiri, na hivyo kuwafanya wananchi wengi wa wilaya hii kushindwa kuendelea na shughuli zao za kawaida nyakati hizo. Maeneo ambayo yamekuwa yakitajwa kuonekana kwa mzimu huo ni Tomondo, Taveta, Meli Nne, Uzi, Mwanakwerekwe, Mombasa na maeneo ya Chukwani. Ndugu wananchi, kupitia kamati zetu za shehia, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kamati ya usalama ya wilaya imejiridhisha kwamba hakuna tukio kama hilo. Lakini kwa wananchi, kama kweli wameona jambo hilo, wanaomba kuthibitisha tuhuma hizo ndani ya maeneo niliyoyataja, ikiwa ni pamoja na ofisi zetu za shehia wilaya na vituo vya polisi vilivyo karibu nao. Niwaombe sana wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida. Jeshi la polisi, kamati ya usalama ya wilaya itaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama wakati wote. Maswala kama haya yanakwenda na imani. Niendelee kuwaomba wananchi, viongozi wa dini wa wilaya hii na maeneo mengine, kuendelea kuomba dua, kusali, ili kama kweli kuna mambo yanonasibishwa na vitendo hivyo yaondoke. Lakini kwa sasa hakuna ithibati iliyothibitishwa hivyo. Hivyo kamati ya usalama wa wilaya inawataka wananchi waendelee na shughuli zao, na vikiwepo viashiria vya mambo hayo au mengine yanayohatarisha usalama wao, wasisite kuarifu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na masheha walio karibu nao. Asanteni.